أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتنزل البركات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وعظيمنا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. أما بعد هايو أنا سيما متوم صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين ولأنباء الله سبحانه وتعالى نمتكي خيري باسهم بعلم يديني. السلام عليكم ونفنز ويتوا بينزي ومدرسة يعلم نوره وتوفيقي كتوكو الله سبحانه وتعالى. Leo ametujalia tena kukutana katika kipindi chetu cha somo la fiqh kupitia katika kitabu chetu cha Talqin as-Sibyan. Leo tukua tunaendelea tena na somo letu la 12 kuhusu swala ya Ijumaa wa kaifiyatuha na namna ya kuisali swala ya Ijumaa. Na leo tutaendelea kuzungumzia sunna za Ijumaa. Kwa hivyo kama kawaida yetu tunaanza kusoma na matni, baadaye inafuatia sharhi ya matni. Kwa hivyo tuko katika ukurasa wa 34 wa kitabu chetu. Wanafunzi tulia, kama makini, kama mkao wa kusoma. Tunaanza darasa yetu bila kupoteza wakati. Sunanul Jumu'ah. Sunanu aljum'a, sunna za Ijumaa. Wa yusannu al-ightisalu yawm al-jum'a, na imesunniwa al-ightisalu, kuoga, yawm al-jum'a, siku ya Ijumaa. Liman sha'a hudhuraha, kwa yule ambaye ametaka kuhudhuria. Fayaghtasilu kama yaghtasilu min al-janaba, basi ataoga kama anavooga kutokana na janaba. Wakadhalika yusannu lahu at-tazayyun, na vile vile yusannu lahu, inasuniwa kwake, at-tazayyunu, kujipamba, bi ahsani libasihi, kwa nguo zake nzuri alizokuwa nazo. Wakadhalika, na vile vile yusannu lahu, inasuniwa kwake, at-tatayyubu, kujitia manukato, bi ahsani ma yajidu min tibihi, kwa mazuri ambayo anapata miongoni mwa manukato yake. Wa yukrahu lahu, na imekuruhiwa kwake au na haipendezi kwake, aniyatakhatta riqaba an-nas, kuvuka shingo za watu. Bali yajlisu, bali ataka, haithu mantaha bihi almajlisu, pale yalipo malizikia makao. Nitarejia tena, sikiliza kwa makini. Sunanul Jumu'a, sunna za Ijumaa. Wa yusannu, na imesunniwa, al-ightisalu yawma al-jumu'a, kuoga siku ya Ijumaa. Liman shaa hudhuraha, kwa aliyetaka kuihudhuria. Fayaghtasilu, basi ataoga, kama yaghtasilu min aljanaba, kama anavooga kutokana na janaba. Wakadhalika yusannu lahu, na vile vile inasuniwa kwake yeye, attazayyunu, kujipamba, bi ahsani libasihi, kwa nguo zake nzuri kabisa. Wakadhalika yusannu lahu at-tatayyub, na vile vile inasuniwa kwake kujitia manukato, bi ahsani ma yajidu min tibihi, kwa mazuri sana apatayo miongoni mwa manukato yake. Wa yukrahu lahu, na ni makruhu kwake an yatakhatta riqaba an-nasi, kuvuka shingo za watu. Bali yajlisu, bali yataka, haithu mantaha bihi almajlisu, pale yalipomalizikia makao. Naam,
Hiyo ndo matini yetu. Kwa hivyo utasikiliza mara kwa mara mpaka uelewe kufahamu neno kwa neno. Na inshallah leo leo inafuatia klipu ya pili ya sherhe ya matini yetu hii.